Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kufunga sambusa. Na pia naomba usubscribe. Manda ndio hiyo tumeifungua. Manda yako ukifungua hakikisha unaifunika. Kata manda yako kwa ukubwa wa sambusa unazotaka. Nilivyokata niliziunganisha. Nitachukua kona ya sambusa ya chini, nitapeleka juu kutengeneza pembe tatu, nitashusha chini. Nitagundisha na gundi ambayo ni unga na mna. Hapo ukiangalia utakuwa unapata kimfuko kinakuwa kama pembe tatu. Nitaweka nyama yangu. Nyama ni kijiko kimoja na nusu cha chakula. Nitatumia vidole vyangu kukandamiza nyama ndani ili nifunge vizuri. Nitachukua kona hiyo ya chini, nitaiweka hapo juu, hapo, ila nitakuwa ninakaza. Nitachukua tena hiyo hiyo kona, nitapeleka tena, nitashusha chini kama pembe tatu. Hakikisha unarudia hivyo hivyo huku unakaza, kwa sababu usipokaza, hayo matundu, ukija kukaanga, nyama itachafua mafuta. Endelea kupeleka juu, unashusha chini tena, huku unakaza, unapeleka juu. Mpaka utakapomaliza, mfano hapo. Nikishamaliza, nitachukua gundi ambayo ni maji na unga, nitapaka. Kisha nitafunga sambusa yangu. Sambusa yetu ndio hii hapo, imefungwa vizuri na imekaza. Nawashukuru sana kwa kuangalia video zangu. Pia naomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine. Asanteni sana.